Karibu. Toa viatu. Hey, habari ya masiku? Nimekuwa poa na wewe? Hata mimi niko sawa. Kazi tu. Ah, yes. Karibu, karibu. Eh. Leo tunatengeneza miguu vizuri kabisa. Oh, sijakupa time? Ah, sawa, sawa. Oh, sawa, sawa. Haya. Sawa, sawa. Hey, umepotea? Oh, sawa. Sawa. Hii unataka yote ya hivi kwa yeah. Unaendanga mpaka full body. Yeah. Oh. Nilikuwa nataka ndio nifanye full body. Ha, sawa. Mm. Oh, tabadi kidogo kidogo tu. Mm. Tengeneza yote yote leo. Mm. Tengeneza yote yote. Jua mimi napenda kazi yangu. Mhm. Eh. Hey. Ah, siwezi ongopa. Nimezoea hii kazi. Eh. Hey. Nimefanya hii, niko na experience ya hii job. Mhm. Eh, yeah, miaka kama 10 hivi. Sasa nini? Oh, oh. Sawa. Ah, lazima, lazima, lazima. Alafu tunafanya mpaka massage. Feel vizuri kabisa. Nikataka unifanyia massage unaweza kuendeleza nifanyia. Ati nini? Nikataka unifanyia massage unaweza nifanyia. Massage? Mm-hmm. Oh, tuko na room huku bado. Tuko na room huku juu. Eh, hey, ama wewe unataka aje? Kwa nyumba? Yeah. Hapo tutaongea tu. Tunaongopanga. Naongopanga tusionekane na boss. Naweza tuuliza. Tunapanga tu unakuja siku kwa deo. Tutaongea hapo tukiwa tu wawili. Tunaosha, tunaosha. Tunaosha yote yote. Itakuni na sudo ya mkuwaji. He? Nimekwambia kita kitu chini nataka upisha. Na links to, na links to scrubber. Alafu sasa ni kumasaji yote yote yote. Mm. Na hii jele yako imejaribu. Hey. Karibu. Ekelea tu hapa. Mimi natakanga kutengeneza customer wangu vizuri ndio waniletee customer wengine. Ekelea hapo. Sasa niwekelea hapa. Pia wewe uko tu sawa? Niko sawa. Hey. Umesema utaki tile? Ah. Oh. Nataka tile niko kwa at least usubuhi mpaka uko vizuri massage vizuri. Sawa, lazima. Eh, una massage mpaka. Oh, eh. Hey. Tu massage nakuanga important sana. Mm. Eh. Hey. Na saidi yanga good blood circulation. Eh. Yeah. Ulikuwa umeshoka sana? Eh. Yeah. Oh, uko. Sawa, sawa, sawa. Na sasa tunataka to soft. Mtu soft. Mm. Yeah, santi. Mm. Santi. Eh?
Ati unasawa nini? Umeunga vizuri. Nimeunga. Asanti. Asanti. Oh, umependa nywele. Hata wewe unaweza kutengeneza hiyo. Sasa ni wewe at least unakaa vizuri nayo. Ah, nakaa poa. Pia wewe. Eh. Akina upendo. Hata wewe uko na miguu poa. Nataka massage huko. Massage vizuri. Sawa. Hey. Na massage huko. Massage huko nyuma. Mpaka huko nyuma. Mwe unafaa kufanyua full body basi. Hey, unatakanga kabisa wewe. Eh, unifanyia kabisa. Hey. At least ndio because of relax kidogo. Eh, by the way inasaidianga sana. Eh, lakini eh. Sawa. Hey. Na inakuanga kazi mzito. Sawa. Sawa. Asante. Ah, sawa. Tengeneza kidogo. Ah. Eh. Kupo anataka ni masafi. Sawa. Sawa hapo penye iko. Sawa. Ah. Hii wewe unatakanga kabisa. Hii lakini wewe utaongeza pesa kidogo. Najua tumekuja huku town kutafuta pesa. Hey. Na nakwambia kujenga nifanyie kwa nyumba. Hii kama saa hii. Najua mimi sasa nafanyaga kazi yangu mzuri. Ndio ukuje na customer mwingine. Lakini hatufanyagi sana kama venye unataka wewe. Sina kambi wa isi kakabu. Mita lipa kaka stoma wili. Hey, sawa basi. Hanzo nge kutuwa kwa nyumba. Hey, kwa nyumba. Next time, tutajua. Sikujua. Hey. Hey. Sina mbita. Nisikula tukuchatuzuri. Sawa.